Mtazamaji wa filamu ya Sultana, karibu nizidi kukupasha. Kipindi nazidi kuwa tamu kunapokucha, na leo kaka anaweza pata ile fursa niliyokuwa kingoja kumkuta Dida na kumwambia hisia zake kuhusu anavyompenda. Namwambia Dida, mimi nakupenda kweli, na kunapokucha nisipokuambia na kuhisi ndivyo nazidi kuwa kichaa. Ni kweli mimi nakupenda? Na Dida, mimi ni kama dawa na ni kama maji. Nalizidi kufikiria hivyo navyozidi kuzama kwenye mawazo. Naomba unipe chance niweze kupenda Dida. Maana amna haja kupenda mtu ambaye hakupendi. Na nani ajue kwamba jeje hakupendi, maana hata pete lake alilokufisha aulivai. Dida anaweza kumchapa kaka kofi na kumwambia ila aliwezekani, na we are nothing and there's nothing between us. Naye jeje yuko shughuli zake za kutafuta kwa kina Sultana. Hii ni baada ya kujawa na fikra mingi za Sultana kujiuliza, mbona hivi namfikiria Sultana? Kokani naye ako shughuli zake za kuhakikisha kwamba ameweza pata suluhu ya kuweza kurudisha uwezo wa kuona wa bi Sultana, ili aliweza kulingamua kwamba hilo jambo moja bali anaweza kumfanya Sultana afurahi kabisa na kumpenda anapokuwa na uwezo wa kuona. Kokani anaweza kwenda hospitalini kumuonya jeje kwamba achane na Sultana. Anamwambia kwamba najua kinachoendelea kati yako na Sultana, na jeje na kuomba uweze kumwamisha. Mimi nakupea onyo, achana Sultana na usiseme sijawahi kukuonya. Fatma naye yuko shughuli zake za kuangamiza Sultana, ameweza kwenda mahali alipokuwa akipewa update za pale Sultana na kuanga, lakini anaanza kumkosa. Basi mtazamaji, kipindi naweza kuwa hivyo, na kuomba kuweza kuungana siku mbalimbali.